Nilimwalika, okay? Walikuwa hata wanajuana na baba askofu, kwa hivyo ni marafiki. Kwa sababu ya hiyo nikiwa nimesimama hapa nitamwalika ili aseme mawili matatu nikiwa nimesimama hapa. Lisha hapo kusema mengi, nimeshukuru father wetu. Tulikuwa na MCS simame mahali mlipo, hamwezi kuongea. Tuliambua tusiongee. Wasimame tu. Wasisimame. Waketi vile wameketi. Aya basi. Basi. This is called the GenZ time. Ama namna gani javeni? So kwa hivyo sisi, lakini wacha tu niwaambie tu GenZs wetu. You know, people may misunderstand what you are saying and what you are doing, but you've done a good thing. You've done a good thing. Because we must bring about this generational change and ensure that there's a way to do things differently. However, wacha niseme tu hawa MCS wangu wako na tabia mzuri, na tuendele na tabia mzuri, musiharibike. Mutu wakikuwa na tabia mbovu, tunaeka inje. GenZ, let me tell you, if there are people who are happy in CC, it is important for you to start speaking at this time. And Mahatwezi, we cannot lie that things have been alright. They have not been alright. There has been a lot of things in it, tunafaa kuwa tunarekebisha. Ama namna gani jameni? Na ya muhimu ni kwamba, we must and agree ya kwamba we should be listening to one another. Ama namna gani? Without a barrier, ya kusema ya kwamba hawa wachana nao, huu ni mtoto, hawa ni nani, we must know that this country is, all of us, ni yetu sisi wote. Ama namna gani jameni? So mimi, where I stand as your governor, I am more than happy that now all of us can have a conversation and speak, na tusikilizane na kazi yendele mzuri. Mito Zakaria Kanyi, moderator Kikuyu Parish. Mikakati ambayo president anaeka ya kuendeleza nchi ni mizuri sana. Lakini tungemwomba president pigane na ufisadi. Na ufisadi peke yake ndio iko na maneno mingi sana yenye inafanya budget yetu ikue kubwa. Pia tungependa serikali iangalie matumizi mabaya ya pesa ya umma. Vijana wanapendekeza mabadiliko katika hii nchi, na Kiambu County pia sisi tunasema ya kwamba tunataka mabadiliko yafanyike. Na unakumbuka mwezi wa 11 mwaka uliopita, sisi wachache kule bunge tulisimama tukasema ya kwamba kodi zimekuwa mingi, na kodi za mashamba ambayo inaitwa freehold zinafaa ziondolewe. Na kwa hivyo vijana wanapouliza hivyo, sisi tunaunga mkono, tunasema ya kwamba lazima tuangalie tuhakikishe ya kwamba rates na kodi zenye zinaripishwa zimepunguzwa.